Hii ni taarifa habari kwanza muhtasari. Gazeti la leo laamua kuweka wazi kuhusiana na kipaji cha feisali salum kuporomoka. Feisali, ukifunga tena goli kama hili ni tembwa. Undo wachezaji wa feisali wa sasa Azam alipo. Anaingia na ndani nafasi inayokuwa tena hiyo inacho. Feisal Salum Abdallah. Tunga amesimama. Yuko pia Jafridi Maganga kama anatoa na yeye kwamba kipimo kimekuwa ni kikubwa mno. Fei. Alichangia ndani ya 6.